au wadudu wa yellow aphids ambao wanafyonza miwa na kukausha kabisa. Hii inasababisha hasara kwa mkulima na pia kwa kampuni. So kampuni ya Botali Sugar Mills imechukua jukumu la kukaa partnerships na Agriken na wanahabari ili tujaribu kusambaza mafanikio tumepata kwa control ugonjwa wa wadudu wa yellow aphids. Kwa eka moja mkulima anaweza poteza sio chini ya tani 10. Hiyo ni trela moja. Tani 10 kwa 1,000 ni shilingi karibu 1,040. Sasa ukiwa na tani 5 pesa nyingi zaidi. So lazima tufanye juu chini kuhakikisha kwamba mkulima asipate hasara kwa ajili ya hii huyu mdudu anaitwa yellow aphids.